Matusi, fedheha na dhihaka zimeenea kweli kweli kwa aliyekuwa mke wa marehemu MC Pilipili. Moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kupokea taarifa za kifo cha MC Pilipili, watu wengi sana walimhusisha mke wake kwamba naye pia anachangia kuondoka kwa MC Pilipili ama kufariki kwa MC Pilipili kutokana na kile ambacho kilielezwa kwamba hawakuwa sawa kwenye ndoa yao, ama walikuwa na mgogoro, na watu wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba huyu mwanamke hatakuwa tumemfahamu kupitia MC Pilipili. Lakini once alipoanza kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kufahamika, ndo akaanza kumdharau mwenzake na kufanya nini na hivyo mpaka wengine wakawa nasema kwamba wameachana, lakini hawajaachana vizuri hivyo. Na vile vile kuna ile interview ambayo nilisikiliza kutoka kwa mtu wa karibu sana na MC Pilipili. Anasema ile siku ya jana, moja kati ya kitu ambacho MC Pilipili alitakiwa kwenda kukifanya Dodoma ni kwenda kwenye kikao cha usuluhishi wa ndoa yake. Kwa hiyo amefariki hata kabla ya usuluhishi wa ndoa yake bado. Sasa tuelewe kama kuna ukweli wowote au la, lakini mke wake ameibua mazito mara baada ya kuposti picha za yeye, mume wake pamoja na mtoto wao. Sasa mtu mpaka kuposti hivi kweli kabisa ni mtu ambaye hawakuwa pamoja, ama ni kitu gani kilichopelekea mpaka kuposti hivi? Watu wengi wanajiuliza, huku wengi sana wakimsema kwamba hakukuwa na ulazima wa wewe kuposti. Tunaona misiba ya watu wengi sana huko mitandaoni, kuna namna kama mhusika kabisa umepatwa na msiba, basi utakuta wengine wananyamaza mpaka msiba uishe ndo anaposti. Wewe mume kaondoka, unaanza kuposti picha za wewe na mtoto wako. Kweli umeguswa? Umepata wapi muda wa kushika simu? Watu wanamdhihaki kiasi hiko huko akimwambia kwamba wewe ndio sababu ya mume wako kufariki, kupata pressure, kupata mshtuko na vitu vingine kama hivyo. Lakini mara baada ya kugundulika kwamba kifo cha MC Pilipili ni utata kwa sababu amekutwa na majeraha, ndipo watu sasa wanaanza kurudi nyuma hivi na kujikuta kile ambacho wamemsemea Kiutimina, ambaye ni mke, kwamba amehusika, amempa pressure, kwa sababu awali ilikuwa inasemekana kwamba marehemu amefariki kwa pressure. Ndio maana watu wakasema kwamba mshtuko ama depression aliyokuwa nayo imesababishwa na mke wake, kwa hiyo mke wake amechangia kufa kwake. Lakini tulivyosikia kwamba mwili wake umekutwa na majeraha, bila shaka alipitia mateso makali, pengine kipigo ama nini, alivamiwa, hatuwezi kujua. Kwa hiyo mke wake anaweza asihusike 100%. Sasa mara baada ya mke wake kuposti hizi picha, mke wake mara baada ya kupokea taarifa za kifo cha mume wake, aliweza kuposti picha ya kwanza akiwa mume wake huyo MC Pilipili pamoja na mtoto wao. Lakini picha ya pili iliwaonyesha wote watatu, yani baba, mama pamoja na mtoto. Hakuandika kitu chochote Kiutimina, hakuandika chochote, aliweza tu kuweka hizo posti hapo. Na hizi picha zinaeleza mengi sana, ni kwamba umeacha mke, umeacha mtoto, majonzi yake sio ya nchi hii. Na licha ya kwamba watu wengi sana kuzungumza kwamba hayuko sawa na mke wake, lakini Kiutimina katika kumfuatilia kwangu sijawahi kumwona hata siku moja akiwa amevua pete kwenye kidole chake, pete ya uchumba na ndoa. Kwa hiyo hii iliendelea kutuaminisha kwamba ni watu ambao wako pamoja. Ni vile tu maneno mengi sana mtandaoni bana, lakini pia kuna namna vile vile hatuwezi kujua mengi kuhusiana na watu, kwa sababu Kiutimina amekuwa ni mtu ambaye ni amenyamaza sana, ni mkimya sana, hajawahi hata siku moja kuzungumzia kuhusiana na ndoa yake. Unaona, kwa hiyo amenyamaza, watu waongee, wazungumze wanavyokizungumza, lakini pengine hakukuwa na hiki ambacho watu wengi sana wamekuwa kifikiria. Watu wengi sana bana wamecomment wakasema ni bora hata ungenyamaza, yani bora ungenyamaza tu usingeposti. Lakini wapo wenye roho nzuri wameendelea kumpa pole mke wa MC Pilipili. Kama huyu hapa Nana Dolls aliandika, rafiki yangu kipenzi, jana tumeongea mengi sana, lakini naomba Mungu akupe nguvu. I know how it feels to lose your loved one. Pole sana mama. Bana Zora kaeka emoji za kushukuru. Maya Kikota akaandika, Mungu akupe nguvu ya kulibeba hili. Huyu mwingine na Charo aliandika, my deepest condolences for your loss. Yani kwamba ametoa pole sana kwa kumpoteza kipenzi chake. Lakini huyu akaandika, pole sana dia, Mungu awape faraja. Mwingine akasema, pole dia, Roho Mtakatifu akupe nguvu daima, damu ya Yesu ikifunike ikakupe ujasiri wa kulikubali na kuliweza kipindi chote. Lakini mwingine amecomment akasema, Mungu akupe nguvu. Rehema Simfuko naye akaandika, pole Mina jamani. Unaona. Lakini mwingine alicomment akasema, be strong mami, Bwana ametona, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Lakini kuna picha fulani hivi ambayo inasambaa kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ya huyu mke wa MC Pilipili. Siku za hivi karibuni alishare picha ni kama amevaa loose dress, yani gauni fulani hivi ambalo lilikuwa likimuonyesha kama ni mjamzito. Watu wengi sana wakamuataki, wakamwambia kwamba wewe, yani tena wewe ndio ambaye umesababisha haya yote. Yani mara baada ya kuposti wewe hiyo picha kwamba ni mjamzito ndio umesababisha mwenzio apate ile depression, kwa sababu pengine hiyo mimba sio yake. Ndio maana mwenzio alikuwa na mawazo zaidi. Watu wamemsema kweli kula, anamwambia huyu ndiye aliyesababisha Pilipili pressure. Mwingine akasema hii picha nahisi ndio iliyomletea stress kaka wa watu, alimpenda sana huyu dada. Mwingine akasema kwani huwezi kuacha, tutaona wenyewe hadi ushike hiyo mimba. Mwingine alicomment akasema mbona umepesti hii mimba na jamaa hajachukua masaa mengi kafariki, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema tufurahi, yani furahi tena mwenzio kashaondoka, mpumbavu sana huyu binti. Huyu anasema yani mimi sielewi ndoa gani ya Kikristo na ruhusu kubeba mimba wakati mmoja alikuwa hajafa, kajua kuyaibisha familia yako. Kwa hiyo wengi sana walicomment, lakini hatuwezi jua, pengine hiyo mimba ni MC Pilipili. Pengine amemwacha akiwa ni mjamzito. Kwa hiyo haya yote yanawezekana. Unaona, yani haya yote yanawezekana. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo watu wengi sana wanamuataki kuhusiana na hiyo picha ambayo aliposti akiwa ni kama na kitambi fulani vicha ujauzito. Watu wanasema jamani, wewe hilo tumbo lako ama hii picha ndio imesababisha MC Pilipili afariki, kwa sababu pengine hii mimba haimuhusu. Hii mimba sio yake. Kwa hiyo iko hivyo jamani, lakini kubwa zaidi ni zile picha ambazo mke wa MC Pilipili aliziposti kupitia kwenye page yake. Mara baada ya kupokea hizo taarifa za kifo, alienda pale kwenye Instagram page yake mke wa marehemu na akaposti picha hizo ambazo zinamuonyesha yeye, huyo mume wake pamoja na mtoto wao. Lakini MC Pilipili hajaacha mtoto huyu tu. Yes, MC Pilipili ameacha mtoto wa kwanza anaitwa Mariam ambaye alizaa na mwanamke mwingine, na huyu hapa ni wa pili ambaye amezaa na huyu mke wake wa ndoa kabisa, na wote ni watoto wa kike. Na MC Pilipili alikuwa anapenda sana kusaidia watu enzi za uhai wake. Ukijaribu kufuatilia page yake kuna watoto wengi sana alikuwa na wasaidia kupaza sauti, wapate misaada, wapate hiki, wapate kile. Ndio kitu ambacho MC Pilipili alikuwa anakifanya. Yes, kwa hiyo msiba wake hakika watu wengi sana wanamkumbuka kwa mengi mazuri, lakini kama tulivyoelezwa kwamba uchunguzi unaendelea kifo chake, basi acha tuendelee kuamini kwamba kila kitu kinaweza kikawa sawa kwa baadaye. Lakini tayari tumeshampoteza. Hata kama taarifa zikija, uchunguzi ukishafanyika, tukishajua tatizo, still ameshaondoka kwenye ulimwengu huu. Kwa hiyo sote tujiandae. Je, unahisi lawama ziende kwa mke wake ama kifo ni kifo tu? Maana kuna wale wanaosema kwamba mke wake kahusika, kwa sababu MC Pilipili hata enzi za uhai wake alionekana anacheka tu kwa nje, lakini moyoni alikuwa na maumivu, na hapo sababu kubwa ni ndoa yake. Lakini huku tunaelezwa kwamba kifo chake ni mwili wake umekutwa na majeraha. Je, ni vipi mke wake anahusika hapo? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea